Leo watu wa Mororo wallahi billahi Mungu tu asaidie. Yaani magari wanapita ndani ya maji. Imagine hapo niko na punda. Bismillahirrahmanirrahim. Hii niko na punda. Angalia sasa imagine. Wow. Akia Mungu asaidie. Hapo gari ikiteleza. Gari ikiteleza ni kuingia maji. Na hatukuwahi kuona El Nino inakuanga, lakini hii ndio ya kwanza kuona. Kama serikali ijakuja kutoa watu Mororo na nguvu, wataongea mengi, sikudanganyi leo wataongea mengi. Kama watakuja, afadhali serikali kuja na watoe na nguvu watu wa Mororo. Watu wa Mororo ni watu wa kichwa ngumu, hawasikii, lakini sasa serikali na hii maji ya kizidi hii nayo itaenda. Watu watasema ya Mombasa, ya Nairobi, lakini hii nayo itaenda lazima hii. Ati ni lami, imagine nini kona punda. Wow. Wewe usianguke ndani ya maji. Utoke hapa. Mambo yameharibika. Wow, lami hakuna.